kama watu wa magharibi mwa Kenya, si waluia peke yake. Kwa sababu hapa tuna wateto kule Busia, tuna wasabot kule Maundelko, wako katika kaunti ya Bungoma, wako. Tuna kabila hapa, tuna hata wakikuyu, wajaluo wako hapa Lubao. So hii si mkutano ya waluia, vile wengine wanasema, hii ni watu ambao communities living in Western Kenya. Wote wanakaribishwa. Na zuku hiyo, tutaamua ni njia gani tutaenda. Kila mtu atapewa nafasi, ule anataka kuongea, aongee mambo yake. Ala mtu amue. Na hiyo ni haki yetu. Na wewe ukiwa na yako, kama utaki kuja huko, wewe kaa kwako. Na wewe fanya yako, hatutaongea kwa yako, tutaongea kwa yetu. Unasikia? Tutaongea kwa yetu. Kwa sababu tuna watu wengine, wakisikia Raila anakuja hapa, sijui walaji. Lakini kama Ruto anakuja, hawana shida. Lakini kama wanasikia Raila anakuja, wana shida. Waulize kwa nini? Ndiyo sababu keki ikikatwa tuko hapo juu na tunaangalia maneno yenu. Hata barabara inafanyiwa budget. Hata duka inafanyiwa budget. Hata nyumba yako inafanyiwa budget. Kwa hivyo tujiunge kwa serikali na serikali itakuwa Kakamega, serikali itakuwa kwa national government. Let us all unite together behind our governor, twende mbele pamoja na tuunde serikali. Na pia mambo ya ufisadi. Wale ambao wamepewa nafasi ya kutumikia wananchi wanaanza ufisadi. Hiyo pesa na wanaiba, wanaendelea kuiba. Na wewe mwananchi wa kawaida ambao wewe ulipiga kura unaendelea kupata shida. Ndio kwa sababu hatuna ajira katika nchi yetu. Uchumi wetu haendelei. Watoto wetu wanasoma hawana kazi. Ndio haya mambo yote tumesema tuingia simio la umoja ambao litaleta wa Kenya 42 makabila pamoja. Na tukae chini kama makabila 42 tuone shida zetu ni nini. Na tukae mkate sawa. Tuone kila area ina mtu ambaye anaangalia mambo yao. Nikiwa hapa kama Oparanya niko pale naangalia maslahi ya watu wa Kakamega.